بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم tunaendelea tena na kusoma kitabu chetu cha قصص النبيين للأطفال kilichotungwa na Sheikh An-Nadawi rahimahullah. Leo tutaona sehemu namba 14, anasema ru'ya Ibrahim, ndoto ya Ibrahim. Asema waada Ibrahimu na akarudi Ibrahim. Aada manake kurudi. Waada Ibrahimu na akarudi Ibrahim ila Makka, karudi Makka baada muda, baada ya muda. Walakia Ismail na akakutana na Ismail. Walakia Hajar na akakutana Hajar. Wafariha Ibrahimu na akafurahi Ibrahim biwaladihi, kutokana mtoto wake Ismail. Ismail akamfurahia manake. Wakana Ismailu, na alikuwa Ismailu waladan saghira, mtoto mdogo. Yajiri, anakimbia. Wayalabu, na anacheza. Wayakhruju maa walidihi, na anatoka pamoja na baba yake, yani Ibrahim alayhi salam. Wakana Ibrahim, na alikuwa Ibrahim yuhibu, anampenda Ismaila. Alikuwa anampenda Ismail jiddan, alikuwa anampenda sana. Jiddan manake sana. Wadhata laili, na usiku mmoja. Raa Ibrahim, aliona Ibrahim. Raa Ibrahim, aliona Ibrahim. Filmanami, katika ndoto ya usingizini. Annahu, kwamba yeye. Yadhbahu, anamchinja Ismail. Anamchinja Ismail. Wakana Ibrahimu, na alikuwa Ibrahimu. Nabiyan sadiq, alikuwa nabii sadiq, yani mkweli. Wakana manamuhu, na ilikuwa ndoto yake. Manama, ndoto. Sadiq, ndoto ya kweli. Wakana Ibrahim, na alikuwa Ibrahimu khalil Allah, alikuwa ni khalil Allah. Fa arada, na akataka. An yafaala, afanye. Ma amarahu, aliwaamrishwa Allahu na Allah. Fil manami, katika ndoto. Naam, kwa sababu ndoto za manabii ni ukweli manake. Wakala Ibrahimu, na alisema Ibrahim lilIsmaili, kumwambia Ismaili. Inni, hakika mimi. Ara, naona. Fil manami, katika ndoto. Anni, kwamba mimi. Azbahuk, na kuchinja. Fandhuri, angalia. Madha tara, unaonaje? Qala, akasema, yani Ismail akasema. Ya abati, baba yangu. Ifan, fanya. Ma tu'mar, unachoamrishwa. Tatajiduni, utanikuta mimi. Insha Allah, akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Inasabirin, miongoni mwa wenye kusubiri. Naam. Waakhadha Ibrahimu, na akachukua Ibrahimu, au akamchukua Ibrahimu Ismail, akamchukua Ismail maahu pamoja naye. Waakhadha, na akachukua sikina, akachukua kisu. Walamma balagha, na alipofika Ibrahimu Mina, alipofika Mina. Balagha ni kufika. Walamma, na alipo balagha, alipofika Ibrahim Mina. Arada, akataka. An yadhbaha, amchinje. Ismail. Wabtajaa Ismailu ala al-ardh. Naam. Na akamlaza. Wabtajaa, na akamlaza Ismail. Wabtajaa Ismail, na akajilaza Ismail. Ala al-ardhi, akajilaza chini. Ala al-ardhi, chini manake, yani katika ardhi. Wa arada Ibrahim, na akataka Ibrahim. An yadhbaha, amchinje. Fawadha sikina, akakiweka kisu. Ala hulqumi, katika shingo Ismail. Ala hulqumi Ismail, katika shingo ya Ismail. Walakinna Allah, lakini Mwenyezi Mungu. Yuhibu, anapenda. An yara, aone. Hal yafaalu, ye anafanya. Khalilatu, khaliluhu, khalili wake, yani rafiki yake. Khaliluhu, yani khalili wake. Ma yaamuruhu, anachomwamrisha. Wa hali yuhibu, na je anapenda Allah. Akthara, anampenda zaidi Allah. Au yuhibu, au anampenda. Ibnahu, mtoto wake. Akthara, zaidi. Naam, yani anampenda Allah, anampenda mwanawe zaidi. Wanajaha Ibrahimu, na akafuzu au akavuka au akaokoka Ibrahimu. Fil imtihani, katika mtihani huu. Fa arsala Allahu Jibrila,
faarsala llahu, akatuma Allah subhanahu wa taala Jibrili, Jibril bikabishi, naam, bikabishi min aljanna, akamtuma faarsala llahu, akamtuma Allah subhanahu wa taala Jibril, Jibril bikabishi, na kondoo min aljanna, kutoka peponi. Waqala, na akasema, idbah, chinja hadha, huyu, wala tadbah, wala usimchinje Ismail, Ismail. Naam. Wa ahabba Allahu, na akapenda Mwenyezi Mungu, amala Ibrahim, amali kitendo au amali ya Ibrahim, au amali ya Ibrahim. Fa amara, akaamrisha almuslimina, waislamu, bidhibhi, kuchinja, fi idi aladha, katika idi ya kuchinja. Sallallahu ala Ibrahima khalili wasallam, naam, wa sallallahu ala ibnihi Ismaila wasallam, naam. Kwa leo tushie hapa, na Allah kijalia tutaendelea na sehemu namba 15 inayohusu al-Kaaba. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.